Moja kati ya changamoto za kuanzisha biashara ni upatikanaji wa mtaji. Kuna vyanzo vingi vya mtaji, lakini tatizo ni kuwa lazima ukidhi vigezo vilivyowekwa ndio unaweza kupata fedha za mtaji. Sasa ni vigezo gani huwa vinawekwa ili uweze kufanikiwa kupata mtaji? Kila mwekezaji huwa anakuwa na vigezo vyake, au kila mwenye fedha ya mtaji anakuwa na vigezo vyake. Sasa kwenye video hii nitazungumzia vigezo vitatu ambavyo huwa wawekezaji wengi wanavitumia. Kwa kawaida unapoomba fedha za mtaji wa biashara, inabidi uelezee hizo fedha utatumia kwa kitu gani. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo utaelezea kuhusiana na jinsi utakavyotumia huo mtaji ndio yanakuwa kwenye hivyo vigezo ambavyo wenye fedha wanakuwa wameviweka. Sasa labda nielezee hivi vigezo vitatu ambavyo inabidi uvifahamu kabla hujaanza mipango ya kutafuta mtaji wa biashara. Namba moja ni kuwa huwa hawa wenye fedha ukiwaambia kuwa unahitaji mtaji kwa ajili au unahitaji fedha za mtaji kwa ajili ya kupanua biashara, hapo wanaweza wakakusikiliza. Kwa hiyo unaposema unataka kupanua biashara, inabidi uelezee kwa vipi. Mara nyingi biashara inapanuliwa pale ambapo inaonekana kuwa shughuli zimeongezeka. Kwa maana kuwa labda mauzo yameongezeka, ndio maana unataka kupanua biashara ili kuweza kuwaridhisha wateja. Kwa hiyo sasa unajenga hoja ya kuonyesha kwa vipi biashara imepanuka, au kwa vipi unahitaji huo mtaji kwa ajili ya kuipanua hiyo biashara. Hicho ni kigezo namba moja. Namba mbili ni kuelezea kuwa unahitaji mtaji kwa ajili ya kununua vifaa, mashine au vitu mbalimbali vinavyosaidia kwenye biashara unayofanya. Sasa unaweza ukakuta hapa kwenye kununua vifaa au mashine, kwanza kuna swala la ufanisi. Kwa hiyo unaweza ukahitaji fedha za mtaji wa kununua vifaa au mashine ili kuongeza ufanisi labda katika uzalishaji. Lakini pia kuna swala la ubora wa bidhaa. Kwa hiyo unanunua hivyo vifaa au mashine pengine mpya kwa kutarajia kuwa vitaongeza ubora wa bidhaa unazotaka kuwauzia wateja. Kwa hiyo hili nalo wenye fedha wanaweza wakakusikiliza. Kinachobaki ni wewe kujenga hoja ya kuonyesha kwa nini hivyo vifaa unavihitaji, na ukivipata unatarajia kitu gani kitatokea. Namba tatu ni swala linalohusiana na kufanya utafiti. Katika ufanyaji wa biashara, swala la utafiti ni la muhimu sana. Kwenye wafanyabiashara ambao wako makini, muda wote huwa wanakuwa wanafanya utafiti. Kwa sababu utafiti utakusaidia kuweza kufanikisha mambo kama vile ya ufanisi au ya kuongeza ubora wa bidhaa na kadhalika. Kwa hiyo unapoomba fedha au unapotafuta fedha za mtaji kwa ajili ya kufanya utafiti unaohusiana na biashara, hapo wenye fedha wanaweza wakakusikiliza. Kinachobaki ni wewe kujenga hoja ya kuonyesha umuhimu wa huo utafiti au umuhimu wa tafiti katika biashara yako. Sasa hayo ni mambo matatu ambayo nimefikiri kuwa
unaweza ukayatumia ili kutafuta fedha kutoka kwa wawekezaji. Kinachobaki tu ni kujaribu kujenga hoja kwa kila jambo kati ya hayo matatu ili uweze kuwaridhisha hao wenye fedha wakupe fedha za mtaji. Sasa tuje kwenye matayarisho ya kupata fedha za mtaji kutoka kwa wawekezaji. Sasa matayarisho ya kupata mtaji kutoka kwa wawekezaji yanahusisha mambo yafuatayo. Moja ni kuangalia changamoto za wateja. Yaani wewe unayetarajia kuomba hizo fedha kabla hujajenga hiyo hoja, inabidi kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja. Aidha kuhusiana na bidhaa mnazowauzia, kwa maana kuwa ubora wa bidhaa na kadhalika. Kwa hiyo jaribu kuelezea kuhusu changamoto ambazo mmeziona zinazowakabili wateja wa biashara yenu. Namba 2, jaribu kutafakari ufumbuzi wa hiyo changamoto au hizo changamoto za wateja. Maana yake ni kuwa jaribu kuelezea jinsi mlivyozielewa hizo changamoto za wateja. Sasa hiyo ni kama unazidi kuendelea kujenga hoja ya kupata fedha kutoka kwa wafadhili au kutoka kwa wawekezaji. Namba 3 ni kuwa sasa baada ya kujaribu kuangalia ufumbuzi wa hizo changamoto na ukafanikiwa kupata ufumbuzi, sasa ni kufanya uamuzi wa fursa ya biashara. Maana yake ni kuwa unapokuwa umefanikiwa kupata ufumbuzi unaohusiana na changamoto za wateja au katika biashara, sasa hapo inakuwa umepata fursa. Kwa hiyo sasa hapa unajaribu kuelezea fursa unayoiona ya kuanzisha, fursa unayoiona katika hiyo biashara ambayo ndio unayoijengea hoja ya kupata fedha kwa ajili ya mtaji wa biashara. Namba 4, inabidi uzungumzie swala la soko, kwa sababu hao wawekezaji watapenda sana kuelewa hali ya soko ilivyo. Wasingependa watoe pesa zao alafu wewe kwenye soko unalofanya hiyo biashara mambo yako hayako vizuri. Kwa hiyo itabidi ufanye uchambuzi wa soko la biashara na kuelezea wewe nafasi yako ilivyo kwenye hilo soko la biashara, na kama kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa katika hilo soko la biashara. Kwa hiyo kuna swala la kufanya uchambuzi wa soko la biashara ambapo wewe unafanya biashara. Sasa kinachofuatia ni utengenezaji wa business plan. Business plan au feasibility study. Business plan ni andiko ambalo linajaribu kuelezea hayo mambo yote niliyoelezea huko juu, hayo 4, lakini sasa yanawekwa kwenye kama summary au yanawekwa kama ni uhitimisho wa hoja yako ya kuombea fedha. Kwa hiyo sasa business plan kama ni andiko kwa kawaida linakuwa na chapter kama 7, zinaweza zikaongezeka. Sasa hizo chapter 7 ni ya kwanza ni ile ambayo ndio inaitwa executive summary, ambayo ndio inayoelezea kwa kifupi business plan inaelezea nini. Lakini chapter ya 2 inahusu muktasari wa huyo mtu anayeomba, kwa mfano anayeomba mkopo au anayeomba fedha kwa ajili ya mtaji, yani muktasari wa ile biashara. Wanasema business profile, unajaribu kuelezea kwa kifupi. Namba 3 ni swala la hizo fedha au huo mtaji unahitajika kama ni kwa ajili ya bidhaa, kama kuongeza ubora au kuongeza ufanisi wa kuzitengeneza. Kwa hiyo sasa hapo unazungumzia swala la bidhaa ambazo zitatengenezwa na hatimaye kuuzwa kwa wateja. Kwa hiyo ni chapter ya 3 inahusu bidhaa. Chapter ya 4 inahusu mambo ya soko kwa ujumla.
unaelezea hilo soko unalofanya biashara liko namna gani. Kwa hiyo ni chapter ya 4. Chapter ya 5 inahusu mambo ya strategies, yani mikakati utakayoitumia katika utendaji wako wa biashara. Chapter ya 6 ni muundo wa hiyo biashara pamoja na mambo yanayohusiana na uajiri au watendaji, kwa maana kwa viongozi na miundo na jinsi hiyo shughuli itakavyoendeshwa au biashara zitakavyokuwa inaendeshwa. Kwa hiyo ni chapter ya 6. Chapter ya 7 ambayo ni ya mwisho ni mambo ya finance. Yani wanasema financial plan, ni mambo ya kifedha. Kwa hiyo utaelezea fedha inayohitajika, kwa mfano mnayoiomba kwa ajili ya mtaji ni kiasi gani, lakini pia matarajio yenu kwenye hiyo biashara, mapato yatakuwaje na matumizi yatakuwaje, faida itakuwaje. Kwa hiyo na mtaweka schedules mbalimbali za kuelezea jinsi hali itakavyokuwa ya biashara. Kwa hiyo sasa kwa kifupi, hayo ni mambo ambayo ni yanahusiana na matayarisho kwa ajili ya kuandika proposal ya kupeleka kwa wanaotoa fedha. Mwisho kabisa ni kutengeneza proposal. Proposal ni kama ndio maombi rasmi ya kuomba fedha kwa ajili ya mtaji. Sasa proposal ni unatengeneza maombi ambayo hiyo proposal haiwi kubwa sana, kwa sababu hivyo vingine vyote viambatanisho vinakuwepo. Kwa hiyo ni kama ni ya kufunga hivyo viambatanisho. Kwa hiyo unatengeneza proposal ya kuelezea unaomba pesa kwa ajili ya nini, na kusupport hiyo proposal unaweka hivyo vitu vyote nilivyoelezea hapo juu, pamoja na business plan na uchambuzi wa masoko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo proposal ndio inapelekwa kwa hao wawekezaji. Kinachobakia ni kuomba Mungu, kama watapitisha hiyo proposal basi unapata fedha kwa ajili ya mtaji wa biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu, na leo nilikuwa naelezea jinsi ya kuwasiliana na wawekezaji ili uweze kufanikiwa kupata fedha za mtaji. Naomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel, na kuzipata hizi video inabidi usubscribe. Kwa hiyo usikubali kupitwa na hizi video bila kusubscribe. Subscribe ili uweze kupata video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.